guys, mambo vipi? Karibuni tena, it is halua style. Karibu sana wapenzi mashabiki. Tunakutana hapa, kama ni mgeni, tafadhali subscribe kwenye channel yetu pendwa ya it is halua style, uweze kujionea mambo mazuri, mambo classic kabisa, mishono mizuri ya kupendeza wadada wa mama, mishono inayo trend kila siku. Utapata kujionea hapa it is halua style. Tunakuletea kila siku dizaini mpya za mishono mbalimbali ya vitenge pamoja na vitambaa vinavyokuwa vina trend kwa sasa. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji, na tafadhali angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujionea design mbalimbali za mishono mizuri kabisa inayokwenda na wakati na ni ya kisasa kabisa. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi shabiki, unaipenda kupendeza, mdada unapenda kuvutia. Chimbo lako ni it is halua style, tunakuletea design classic na za kisasa kila siku. Tafadhali kwa maoni au shauri, sehemu ya comment ndo sehemu ya kujiachia zaidi ya kupiga mastori na kujiachia mambo yote yanayohusiana na fashion, kudiscuss vitu vizuri kabisa vinavyokwenda na wakati, designs zinazokuwa zimetrend. Unaweza kuweka maoni yako hapo au shauri au ni video gani zaidi ningependa tuwaletee nyinyi kwenu mapenzi mashabiki mnaofuatilia it is halua style. Vile vile utakapoandika it is halua style itakuletea listi ya mishono mbalimbali ya vitambaa inayokwenda na wakati, mishono mizuri sana ya kuvutia, mishono pambe ya kisasa kabisa. Natumai umeenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji, na kwa video nyingine tofautitofauti tafadhali subscribe. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Tukutane tena baadaye.